Dunia nzima ikiendelea kusherekea sherehe ya Pasaka, milango ya makanisa katika kaunti tano zilizofungwa na rais baada ya kutajwa kuwa kitovu cha janga la corona imesalia kufungwa na wengine wakiendelea na ibada kupitia njia ya mitandao. Daniel Kariuki anatuchorea picha ya hali ilivyo katika makanisa nchini wakati wa Pasaka. Wikendi nzima ya sherehe za siku kuu ya Pasaka zikiendelea kote ulimwenguni kwa ilivyo katika kalenda ya Kikristo. Siku ambayo Wakristo wanaamini Yesu alifufuka. Hata hivyo sherehe za mwaka huu zinakuwa za pili baada ya za mwaka uliopita zikisherekewa chini ya janga la corona. Now indeed I find thy power and thine alone. Kenya ikiwa katika wimbi la tatu la janga la corona, vikwazo vya kusaidia kudhibiti janga la corona likilazimu baadhi ya makanisa katika kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru kufunga milango yao kwa waumini wake na kuwalazimu viongozi wa makanisa kuongoza ibada kupitia njia za mitandao. Geometry of prayer. But let me tell you, brothers and sisters, when you have the fervency of the Spirit and you release your prayer to God, it brings life to what has died. Hata hivyo, makanisa mengine nje ya kaunti tano zilizofungwa yameendelea na ibada kwa kuwakubalisha tu idadi ndogo ya waumini ili kushiriki misa. Daniel Kariuki, Runinga ya Switch.